Na mapema mwaka huu John Baraza aliamua kustaafu kucheza kandanda na kujiunga na benchi la Kiufundi kama naibu mkufunzi wa klabu ya Sofapaka. Baraza ambaye alikuwa mshambuliaji mahiri amefunga mabao zaidi ya 150 katika vilabu alivyochezea humu nchini na pia timu ya taifa ya kushinda mataji kadhaa. Mwanahabari wetu Abula Ahmed alikutana naye na kutuandalia taarifa ifuatayo. Baada ya kusakata kabumbu kwa muda wa miaka 16, hatimaye John Baraza akaamua kupuliza kipenga cha mwisho katika mchezo wake. Bari, kama anavyotambulika kwa lakabu yake, amekuwa miongoni mwa washambuliaji hodari nchini, akitia kimiani jumla ya mabao 128 na kushinda kiatu cha dhahabu mara 4. Mwaka 2012 tena nikakuwa mfungaji bora. Sasa ile yote ilikuwa inanipa motisha kwa sababu niliona ala kufunga sasa imefikia mahali ya kutosha. Wacha nizidi kuweka bidii kwa sababu ukisoma zile rekodi zetu za hapa kwetu unaona labda kuna mtu ambaye alikuwa amefunga zaidi mara 3 akiendelea kwenye kariera yake ya mpira yote hapa kwetu. Sasa mimi nikasema acha niweke bidii na mimi nijiwekee rekodi ambayo siku zote labda kule nyuma kuna wakiangalia kwenye rekodi zetu watakuwa nasema ah mbona fulani yeye rekodi yake haijafungwa. Mbali na vilabu vya humu nchini amewahi kuchezea vilabu kadhaa ugaibuni kama Tanzania. Lakini ni kitu gani hasa kilichomfanya staafu? Kidogo tena nyingine zikafika kama 4. Kitu ambacho tangu naanza kucheza sijapoteza penalty. Nikaona hapana. Zikafika 4 hii pia ni dalili ambayo hata kama mtu mwingine akwambia lakini wewe ukikaa chini ujiwaze unasema ah labda ni muda ya kuambia sasa muda umetosha. Waweza nikaona hapana nisiendelee kuharibu zaidi kitu ambacho nimetengeneza. Baraza pia amechezea timu ya taifa Rambe Stars mara 52 na kufunga mabao 23. Hiyo nilishangaa kwa sababu mimi sikujua na sijajua zile siku za nyuma sikujua nani walicheza ama lakini angalia kwenye rekodi nikaona kwa wachezaji wa saizi niko mimi na Oliech ndio tuko miongoni mwa watu. Kwa video Oliech nimeona kama kwa namba 2 kwenye ufungaji wa siku zote wa timu ya taifa na mimi niko nambari ya 7 nyuma ya mkongwe Joka Denge. Katika tuzo za FOYA mwaka 2015, Bari alitunukiwa tuzo ya Fair Play. Sasa wachezaji wengi ambao nimekuwa nao, wengi wana nidhamu ya uwanja. Kwa vile anajua kila mtu anamuona, kocha anamuona. Yeye anacheza kwa kulinda kazi yake aonekane mzuri. Lakini anapokuwa mbali na uwanja, unakuta mambo mengine anafanya ambayo sasa yanaharibu mwili wake ambao unatakana auendelee kucheza mpira kule kwenye uwanja. Hivi sasa amejiunga na benchi la Kiufundi kama naibu mkufunzi wa Sofapaka. Abula Ahmed, KTN Michezo.